Fanya kazi. Your Excellency wa governor, tuko na mobilizers, tuko na agents, na mimi najua ya kwamba ukishapumzika utaangalia mambo yao. Tuko na watu ambao wamejitolea, waheshimiwa, mapastors, hawa watu wote najua governor akishapumzika ataangalia mambo hayo. Kwa hivyo nataka ni organize abantu wangu na operate. Ndaberendo moyo. Mwale kwenye kukula ikawundi. Mwenye horabu mbuno kwenye nani? Kwa kwenye raba chende wa uwi. Yalo mle inyanga ushi ya sanga mkonova. Ominyana lewe mundira ina nicha kuhaya. Mwenye kuchwa, mwenye kwenye kuchwa. Omuni kwa mwangira. Mwenye kwenye mwunga. Lakini mwako mwunglai. Mwenye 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 mwenye
maendeleo mabaraka mengi. Na mimi nashukuru sana vile tumetembea na nyinyi kutoka IPC. Leo ni siku ya kutembelea kila sub county nikisalamia watu wangu ambao walinipigia kura. Kwa hivyo hatutaki kuongea sana. Jambo ambalo ningependa kuhakikishia mobilizers wetu na agents wetu, mimi kama gavana wenu wa pili nitashughulikia mambo yenu. Alafu siku ya kuapishwa nitawapatia tarehe ili tufanyie hapa pamoja. Ningeomba mturuhusu twende kutembelea sub county zingine tukishukuru wale wote ambao walisupport jana. Sawa sawa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.